Nishukuru sana Liche Media kwa sababu wamekuwa wakitushika mkono kwa kila tunapodondoka, tunasimama nao. Asanteni sana, nashukuru sana kwa support yenu. Asante. Bila nyinyi hatuwezi, yani sina neno zaidi ya kusema asante. Asante sana. Pia kwa wasanii wa mkoa wa Rukwa, kimefika kipindi ambacho tuweze kuamini kwamba hatufanyi kazi tu si kwa mkoa wetu, mkoa wa Rukwa tu. Tunatakiwa tuamini kwamba tunafanya kazi for the global. Ni dunia nzima inatazama kile ambacho sisi tunakitazama. Kwa hiyo Naam, langu jina naitwa Alex Philemon, ni CEO wa Liche Media. Tunapatikana mkoa wa Rukwa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini ndo kitovu, yani kwa maana kwamba ndo nyumbani. Bwana, Liche Media leo tumeamua tufunge safari tumtembelee kijana mwenzetu anayepambana mkoani kwetu, tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Yeye atajitambulisha ni nani, lakini pia tutataka kujua mengi kutoka kwake. Ndugu yangu, kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Fredrick Mnene. Ni msanii wa filamu za Kitanzania pamoja tamthilia na vichekesho. Naam, ni msanii wa filamu za Kitanzania pamoja pia na filamu mbalimbali, yani tamthilia lakini pia comedian. Ndio maana amesema vichekesho. Ni mtu pia wa kuchekesha. Moja kwa moja twende tukajue historia yake kwa ufupi juu ya safari yake ya sanaa ndani ya mkoa wa Rukwa. Alianzaje na nini kilimshawishi mpaka akaingia kwenye masuala mazima ya sanaa. Tupe historia kwa ufupi mpaka umekuwa msanii. Nani alikushawishi na kitu gani kilikusukuma mpaka ukaingia kwenye sanaa, hususan sanaa ya filamu lakini pia comedy na tamthilia tumeona ukifanya? Naam. Historia yangu ya sanaa bwana ilianza tangia nikiwa shule ya msingi. Kwanza kilichonishawishi kabisa kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, uchekeshaji na vitu vingine ni vile ambavyo watu nilikuwa nikisimama mbele za watu, ninavyoongea, watu wanavyonichukulia, wanavyoburudika, nikajiona kabisa kwamba nina kitu ambacho nikikisimamia naweza nikafika nacho mbali. Kwa hiyo historia yangu general sanaa nimeanza nikiwa shule ya msingi. Okay. Ulianza ukiwa shule ya msingi? Kwa shule ya msingi, na nilipofika sekondari nikawa nafanya taratibu. Sekondari huwezi amini nimefanya na watu wakubwa kidogo. Logijita unamfahamu? Yes, namfahamu. Yule si mheshimiwa diwani Robert Kasongo. Yes, diwani wa mkata ya Mkwamba. Sasa mwaka 2009 2010 kipindi ndo unaingia kidato cha kwanza pale Mirundiko sekondari, nilimkuta akiwa kama HP. Kwa hiyo hapo akaanza kunisogeza, kunivuta kidogo, tukawa tunafanya naye haya masuala ya open show. Kwa hiyo baada hapo tumefanya. Nilipofika kidato cha pili sikuweza kuendelea tena na masomo pale Mirundikwa kutokana na changamoto 1, 2, 3 za kimaisha. Nikawa nimerudi tena mitaani. Niliporudi mitaani nako tukaanzisha, nikajikuta nimewiwa sasa kuanzisha kikundi. Kile kikundi tulikianzisha kikiwa ngazi ya kanisa, na aliyekuwa anatusupport ni Father Anselmo Kashatila. Alikuwa anatusupport na alitoa ahadi yeye mwenyewe kwamba atahakikisha tumetengeneza filamu, tumeweza kuishuti. Lakini baada ya mwaka mmoja kupita mbele hivi, niliona kwamba sanaa siwezi kuifanya bila elimu. Mwaka 2013 ikabidi nirudi tena shule kuendelea na masomo. Lakini hata kipindi nasoma sekondari sasa, kichwani mwangu bado nilikuwa na idea kwamba ninachotakiwa kufanya nini ni sanaa. Nimemaliza kidato cha 4. Elimu yangu ya kidato cha 4 ndio imesaidia mpaka nimeweza kufanya kazi 1, 2, 3 ambazo zinaonekana mbele ya jamii. Hongera sana. Inaonekana umeanzia chini mpaka kufikia hii leo. Wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Nadhani umetoka mbali, na hilo watu wanatakiwa walitambue. Si kila mtu anapofanya jambo anafanya kwa kujaribisha. Wengi wametoka mbali, ila mafanikio yanapoonekana wengi hawajuagi safari ya mtu. Kwa tuna kila sababu ya kuanza kujua historia ya mtu mmoja mmoja ili mwisho wa siku tuweze kuyafikia malengo. Moja kwa moja turudi kwenye tasnia. Umesema unafanya filamu lakini pia ni mchekeshaji, lakini pia unafanya tamthilia. Na nimeona jana usiku
kuna tamthilia moja mmeiposti kwenye YouTube yenu. Nikaona ni vizuri niweze kukutafuta tuweze kupiga story walau tuweze kujua, maana jitihada zako nimekuwa nikizifuatilia kwa muda mrefu. Swala zima la filamu kwa mkoa wa Rukwa imekuwa pia ni changamoto. Wengi wanafanya filamu lakini filamu zao hazifiki sehemu ambayo tunahitaji sana. Yani tunavyoangalia watu wanavyofanya filamu labda Kigoma, wengi wana move. Yani wanawahi kuyafikia malengo. Kwa Rukwa shida ni nini? Kwa sababu pia tunapigwa hatua na watu pia wa Mbeya, lakini pia Songwe na mikoa mingine wamekuwa wakitoa watu ambao ni mastaa. Lakini kwa mkoa wetu wa Rukwa wengi wanafanya harakati lakini jitihada zao zimekuwa zikiishia hapa hapa. Shida nini? Changamoto upande wa mkoa wetu wa Rukwa kwanza ni uwekezaji. Naam. Na wengine hawafanyi vitu. Yaani mtu unapokuwa umeamua kwamba anaingia kwenye game kufanya game la sana. Mtu hafanyi ni kama maisha yake. Anafanya azifu sanaa. Wengi wanaifanya ni kama biashara. Kusema kwamba nimetengeneza hiki kitu leo hii, nataka nikichukue hiki kitu nikipeleke sokoni niende nikakiuze. Hakifanyi kama nini? Biashara. Okay. Mtu anayefanya kwamba nafanya hiki kitu nikipeleke sokoni niende nikakiuze, siku akila hasara hawezi kurudi kukifanya kile. Atageuka aende kafanya biashara nyingine. Kwa hiyo kama watu watawekeza akili zao, mindset zao kwamba we do this as for life, kwamba tunapambana tuweze kutoka hapa, niweze kumove na hiki kitu nilicho nacho kama sanaa, niweze kumove nao kutoka hapa kwenda pale, basi sanaa ya mkoa wa Rukwa itafika mbali. Tukiwa na watu wanana kama hiyo hapo. Lakini tukiwa na watu ambao wanafanya kitu kwamba for self benefit, kwamba nafanya hichi kitu matarajio yangu leo hii unafanya sanaa iweze kukuingizia pesa leo hii, yani unataka pesa leo hii. Kiukweli tutakuwa na wasanii wengi ambao wanakata tamaa mapema. Kwa hiyo kinachoangusha wasanii wengi wa Sumbawanga na kinachoipoteza game la Sumbawanga ni kuwa na idadi kubwa ya wasanii ambao wanakata tamaa mapema. Okay. Na hapo vipi mchango kwa viongozi wa serikali na wanasiasa kwenye swala zima la sanaa? Support mnaipata? Support ipo kubwa tu. Kuzungumzia kwamba support ipo ni kubwa kiasi kwamba moja, serikali kama serikali kuwaruhusu tu wasanii kuweza kufanya sanaa ni moja ya support kubwa sana. Panapobaki ni watu wenyewe kuweza kufanya nini? Kujiongeza wenyewe kwamba sanaa yangu nitafikaje mbele. Hatuwezi tukakaa leo hii tukawa tunategemea kwamba serikali iweze kuwekeza kitu kwako ili uweze kutoka kisanaa, labda serikali iweze kukupa labda nini tunasema mikopo nini na nini. Je, wajasiriamali wengine ambao wanafanya biashara zao mbalimbali nao je wangeweza kukaa wakasema kwamba sisi tunategemea tu basi support kutoka kwa serikali ndio tuweze kufika kule tunakotaka? Je, yani wote tungeweza kuishi hivyo? Ingewezekana? Ingewezekana kwa sababu wahitaji ni wengi. Ndio. Lakini pia watu wanatakiwa wajipambanie ili mwisho wa siku na wao wapambaniwe. Ndio. Yes, asante. Na umezungumza vitu ambavyo ni vya msingi na ni elimu pia kwa wanarukwa, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia online TV, yani Uliche Media. Na tunaomba kwa watu ambao mtaendelea kumhitaji ndugu yetu Mr. Mnene, msichoke kudrop comment hapo. Nirejea kwako Mr. Mnene, ni kitu gani ambacho umewahi kukipitia kwenye maisha ya kawaida hautokuja kukisahau? Yani ni mkasa gani ambao umewahi kupitia kwenye maisha yako mpaka umefikia hapa ambao hutokuja kusahau katika maisha yako yote? Ni upi? Mkasa ambao ulishawahi kunigusa